akitu ule tu ule anasiambia sema nisitoke nje. Me anena asinyache bia ule. Me akitu leo leo tu zuna leo. Ata nisantir leo. Tamus ata santir. Tamu nina pa ule. Mashuku ya kumbele paka na minu kwa professeur. Joro yangu na tulizani. Kaka. Unyone mambo eh? Umpanyo kunenda wapi? Uwe sentinel! Kama nilikuwa nakuita, ilipo une nichika. Tukwa kuyoke ni mtoto wangu. Mieske mlela kakana mtoto wa hii. Niku na uchunga. Kuna nyone mpepo tu ya jurnaya leo. Niku na uchunga. Kuna nyone mambo. Uwe. Unafata nini huko? Une nisema ninafuta nini? Funga kinywa patoto bado nafunda huku wewe. Wewe na wewe kulista ya patoto huku hapo. Bata vile bali bega ona mimi niko hapo kulista. Kama mimi natoka pale nje, mitakunyangula nikutupa yolo ujidebre fasi ya kuanguka chini. Nikukaje huku miko. Lurire kunyumba mpushi. Mr. Luda umulango mimi niko paka hapa uchonga bache bya ura ule umulango sha kuishi. Subiri kwa net toka pale. Mista toka. Kama bala sikia huko ke huko hapa. Kazi yako. Mimi leo niko na chuma bali pacha mkuta vya kula leo. Leo. Kwenda kunyumba mimi na kwenda. Na profesa wangu mule una tasika wewe. Kwenda kunyumba mimi kwa sita toka. Ya ura mimi ura mlango sasa nisha. Shina ya ura mimi hapa atre jour. Misha ura funda huko. Hela. Monsieur le sentinelle. Présent. Approche-toi. Avec celui-là. C'est qui? Ni mimi mtoto wake. Je ne sais pas si tu es là. Nashika makelele. Ya te safari tu ni spada trojo chiche. Makelele ni nini kule? Mishi katale papa prese. Ena ni papa prefe. Ni mtoto wa madam. Sasa anakuya hapa. Njua kwa nye kamatiria mambu ya mademoiselle. Ule miku na hapa sasa. Jo doser fata hapa me. Minu mwambia sema uku nye kumasomu. Sasa ya kushiki, ajishiki yaka pupesha omwe kama bala mupika. Sasa unano shiba droit de l'homme. Namu ni akupika atuna na yote. Cheji sasi. Ale, umutoshe mambo ya mtoto wa madama, mambo ya mademoiselle. Mwende yi, inje. Ano kila mili kwa hile? Mino mila, mi, papa. Niku ndo mtoto wa kani nyamase nisitoke inje. Mimi nafa atresu mishi ure bu ari kunjala. Anasina tawa unyina unyangaro ni tabia ure. Niyo na umfata wa umaswa mipa anipache rasyon. Où est le restaurant? Au restaurant. Où est le coin bien mieux depuis le papa, pourquoi ne vous cache? Comme on a fait, tu es dans le fondiche, puis le fondiche. Mais on a fait un fondiche. Merci. Ok. Il n'y a pas de cas.